kafiri wa wafine nzuri ya Yaruba. Uh-huh. Yaruba ni utawala wa mwana naita makija na hali misafara yao. Sama hapa meneza kuwepo kwa wamani katika Afrika Mashariki. Hmm. Hii Zanzibar, hile sita ujia. Omani Marine Heritage. Sasa stima zimekata sahii. Imekata. Hii shifa naita Sultana. Sultana. Because man is the sultan, female the sultana. So watu wanasema huu muundo wote wa mabodi mashua za females, muundo wa kike. Na wengine wanasema alikuwa wale kiundo akikusudia kama zawadi ya mwana. Wengine wanasema shape yenyewe, the ship yenyewe ni za female. Kama Waingereza, all the ship wanajua ni za female. Lakini hii modern ya sultana imetengenezwa hapa hapa Lamu. Ile original sultana ship ilitengenezwa Mumbai. Alafu ikasend through mpaka United States kwa sababu ya biashara, urafiki wa Omani na wa Amerika. Ile sultana ship. Wow. Nice. Na hii ndio wanaita Sohara ship, meli ya Sohara. Alafu kuna ngome zao ambazo zingine zimejengwa katikati ya bahari. Sohara ship. Hii katika mafanikio yao ya kibiashara. Na hii ndio wanaonyesha zile trade routes. Zile cities zote ambazo zilikuja huko kufuna hizo trader. Hizi trade bado zinaendelea kama hii hapa, ona hii. Hey. Hii sasa hii iko na mashida. Unaijua hiyo ya Oman hapo chini peninsula hapo? Eh. Hey. Zingine zinaendelea. Kuna vita hapo sasa hii. Oh. Sasa hii ni zile old residence in Muscat, the capital city the Oman set out as out. Master. Zilikuwa next to